Karibu kwa taarifa zetu, naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu ishara ni William Sila. Ikiwa imesalia siku tatu kabla Rais wa Marekani Barack Obama kuzuru Kenya, Rais Uhuru Kenyatta leo amelihutubia taifa kutoka Ikulu ya Nairobi ambapo amefafanua malengo makuu ya ziara hiyo. Hussein Mohamed alihudhuria kikao hicho katika Ikulu ya Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo. Hisia tofauti zimetolewa kuhusu kongamano la kibiashara maarufu Global Entrepreneurship Summit litakalofanyika mwishoni mwa wiki hii. Kongamano linanuia kuimarisha biashara kati ya taifa la Marekani na Kenya. Ili kutoa mwelekeo wa ziara ambayo Wakenya wamejengea matarajio makuu, mapema hii leo Rais Uhuru Kenyatta akiwahutubia wanahabari baada ya kukutana na mawaziri wake, alidokeza baadhi ya masuala ambayo yatangaziwa kwa kina. Sana sana pia hii ni nafasi yetu sisi kufungua milango yetu, kuonesha yale ambayo tumeweza kutenda, ndio tuweze kuimarisha jinsi biashara inafanywa katika nchi yetu na kuwafungulia milango wa investors kutoka nchi ya Amerika na pia kutoka nchi zingine. Ni masuala yanaonekana kuwa yataathiri pakubwa uchumi wa Kenya, ikiwemo hata sekta ya utalii hapa nchini. Lakini sana sana tuko na shida ambazo zinatukumba sio tu kama Kenya lakini dunia kwa jumla. Tuko na mambo ya ugaidi ambapo tunatakikana tuweze kujadiliana pamoja na tuwe na mipangilio sambamba ya kuweza kupigana na hawa ambao hawatutakii mema, hawataki amani katika dunia yetu. Tuko pia na mambo mengine kuhusu climate change na mengine ambayo pia tutaweza kupata nafasi ya kujadiliana. Aidha, alipoulizwa kuhusu swala la iwapo Rais Obama atakutana na naibu rais William Ruto kufuatia ile kesi inayomkabili katika mahakama ya jinai ICC. And without a doubt, he is coming to meet the government that is in place that includes all of us. So I think the question you are asking is pretty irrelevant because last I recall, the deputy president was part of this government. So we shall all be meeting and proceeding with what we need to do. Siku ya kuwasili au saa haswa ya kuwasili rais wa Marekani bado haijawekwa wazi, huku akitarajiwa kufika nchini Ijumaa. Obama anatarajiwa kushirikiana na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta kuongoza kongamano la mataifa kuhusu biashara katika afisi za Umoja wa Mataifa katika eneo la Gigiri. Wakenya wana matarajio si haba katika ziara ya Rais wa Marekani Barack Obama, matarajio ambayo Rais Uhuru Kenyatta amesema hii leo kuwa yataangaziwa ikiwemo ufisadi, usalama na hata biashara. Hussein Mohamed, KTN leo katika Ikulu ya Rais, Nairobi.